Kwingineko ni kwamba familia moja katika eneo la Kinoo hapa jijini Nairobi na mtafuta jamaa yao waliopotea tangu siku tangu juma lililopita. Hana Nyakiringa mwenye umri wa miaka 29 aliripotiwa kupotea baada ya kuondoka nyumbani kwa mwajiri wake mtaa wa Kileleshwa. Kwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 2 ni motoka hii ambayo kwa kiasi imeweza kuondoa maswali na fikra za aliko mamake. Hana Nyakiringa Maina anasemekana kupotea siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi huu. Familia yake ikihofia kuwa muda unavyozidi kuyoyoma huenda akawa hatarini. It's not easy. So wherever she is, we just want to know that she's okay. That she's fine. Hana is very responsible. She cares about other people's feelings. She would keep other people's needs before her. And she does not like disappointing people. Julia Maina, dadake Hana, anasema kuwa Hana aliondoka nyumbani kwa mwajiri wake katika eneo la Kileleshwa siku ya Jumatano mwendo wa 2 asubuhi. Alikuwa ameacha kazi katika nyumba hiyo ambayo alikuwa ameandikwa kuwachunga na kuwalea watoto. She had decided to quit and she was coming home to Kinoo. They tried to order her an Uber, she refused. She said she was okay traveling via public means. Kwa mujibu wa afisa wa polisi anayehusika na kesi hiyo katika kituo cha polisi cha Kileleshwa, kuacha kazi kwa Hana kulikuwa kwa hiari yake na sio kutokana na ugomvi kati yake na mwajiri wake. Her last pin, the phone was pinned at River Road. Now it's switched off, it could not be traced. We had to wait either for her to insert a SIM card or buy another SIM card. Kufikia sasa familia yake imezuru chumba cha kuhifadhia maiti cha City, hospitali ya Kenyatta na hospitali nyingine jijini Nairobi. Huku maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi, familia yake ina matumaini kuwa Hana atarudi nyumbani hapa iwapo hatapiga simu. Raquel Mugai, Runinga Citizen, Nairobi.